usipike roho. Mimi hapa ndio kila kitu. Ndio mwisho ya mawazo. And I love you too much. And every pocket doesn't know. Huku ndio unaishi? Hapa ndio mimi naishi mami. Oh. Mami, sawa tu basi. Simamia tu hapa kuna shida. Yanga. Ni nani? Si nyani ni mtu. Makoha. Mama na mlakani. Sorry. Sorry, kuja hii pande. Sorry. Kwa nani philanthropist? You are giving back to the society already. Sasa. Victor. Fanya hivi. Wewe fanya na mna hivi. Si unaona nimekuja na kitu. Sasa unipa. Kuna mboka. Niko na mboka yangu. Wewe sasa fanya na mna hivi. Unipatie nafasi. Enga, Hollandi. Fanya na mna hivi. Ati mean miss. Ona. Mimi nilale tu nikupia. Uweze lala hapa. Kulala hapa ni kitakuwa. Hapana, mimi mambo ya kulala lala nje mrefanya kunasikia kabisa. Huko nje kuna makosta hapana. Mimi nitaka kulala tu. Victor, understand situation. Are we together? Understand situation. Chukua hii uende ukachukue nyumba nyingine huko tafadhali please. Aki bro, kwani? Nidhania unaishi peke yako. Kwani mnaishi na mtu tena? Huyu. Huyu tu ni ule tu alikuwa anakuja. Unaishi na mtu tena? Hapana, Pepe Tonwari, Pepe, I love you, Tonwari, Pepe, I love you. Enga, Hollandi, enter. Bukula mangonda aka, we enter, please. Alafu uniwache mimi ni Mako kusuna kulaka tu chakula na wewe hapa sasa ukileta ni mtalala tu mtalala kwa kiti kama kawaida. Pepe, usiende Pepe, usiende. Huko niambie unaishi na mtu? Hapana, huyu ni ile. But mbona unge niambie unaishi na yeye? No, ni furuku tu kitoko tu. Mimi nalala huku na nyinyi. Enga mbeni sungusano bwana. Niko na mboka hapa. Ni china chiko chumbura. Hapana, mimi nalala huku. Hakuna mali. Enga Victor, mimi tusipishane. Si utalala kwa kitanda na mimi kwa kiti. Kwani kuna sita ni nini? Pasu. Landlord. Mama na mnakani? Ndio si mbaya. Huko na mnakani? Sina maneno. Sikiza landlord huyu. Ameleta mkeni, makoha ameleta mkeni. Niko na mkeni. Nyumba tunalipanga sisi wote, si ndio? Sasa anasema atujua atmini ente exile nisilale huko. Exile ni wapi huko? Hata ananipea sijui anatafuti nyumba huko, is that fair? Enga. Nyumba ukomboe pali nyingine. Mbona sie abudu ukomboe nyumba pali nyingine. Mimi nimekuja na mkeni sasa niingie huko anipatie nafasi. So huyu ataenda kulala wapi? Aende tafute nyumba nimpatie pesa aende tafute. Hapana. Mimi siwezi lala nje huko. Victor. Anataka kumpatia aende alale kwa lodge. Si ndio hiyo? Si nitalala tu usingizi. Hata kama mna huko na akili. Si ndio hiyo? Mbona una akili? Pepe. Victor. Hata kama mna pia nitaona sinema pasi nipe Pilton nitalala. Hakuna shida. Niko namna hii. Si unajua mjalipa nyumba miezi 3. Ya hiyo awea. Nyumba hapo jalipa. Pasi tena unaanza. No, si mambo mingi. Makwa. Victor, sasa kwa nini unaleta hiyo? Mimi nauliza nyinyi. Hatuchalipa nyumba lakini sasa. Nini? Ni huko. Mbona nisaidia kujenga hii nyumba? Pasu, sasa unaleta mambo gani? Ngoja niwaonyeshe vile kunaendaga. Enga pasu. Acha niwaonyeshe. Wewe pia ndio umefanya. Enga Victor, enga mangana kola. Sasa. Nyumba lipe hiyo pesa. Angalia mambo unaleta sasa pia. Najua. Enga usifunge, enga usitakulipa kesho. Enga, msaku enga please. Nafikiria hivyo nimefanya. Please. Ni mzuri kabisa. Madam Fito holanga pindi. Hakuna mama mingi. Yes. Madam. Ni unaitwa nani? Huyu anaitwa Ann. Naona uko na supporting documents. So ni Ann. Ndio hiyo nasema. Ann. Yeah. That is not bad. Where do you live? Enga pasu. Sasa wewe. Pasu siasa maneno. Hata kama ni landlord kwani matajiri mnakanyakia hii Kenya aje? Ann, unajua sasa nimewafungia nyumba wana pahali ya kulala. I can actually drop you pale where you live. Usu ni mkeni wetu, si mkeni wako. Ile ni wenyu na nani? Sikia, ile sio gari. Ile sio gari. That is a limo. Na hizi nyumba hata nilikuwa nakuja kuwapatia kwa patia nini notice ninakuja kubomoa. Kesho asubuhi tinga tinga inakuja. So, and I can drop you. Weka mkono yako. Enga, pasu. Na sasa. Enga. Landlord. Sasa sikia. Enga. Huyu tunaenda na yeye, nipeleke yeye nyumbani, ili mjue
at least balance ya 3 months, ile balance ya miezi 4 iliyopita itakuwa mmelipa mwezi mmoja. Sasa unafanya mpaka nini? Unafanya mboka yangu iende. Sasa unafikiri tutakula nini? Sasa usipia wewe hata kama ungepingana huyu landlord angesikia mapenzi. Sasa unatwanga na unafanga namna gani? Afadhali tukae price pay wote pass. Enga, enga ani, angalia mboka ina. Enga. Ai. Ani. Enga. Ani, hiyo ni mboka ina. Sasa pia makoha wewe. Ani. Ani. Ani.